Mbaga wa leo atuchapata sababu kwa nini JSS hakuna kwa Kaptumo Primary School. That is why you are seeing wasasi wale wako nyuma yangu wamekuja kwa sababu they are demanding their right, because tuliambiwa 2023-2024 we shall get JSS in Kaptumo Primary School. And we are having our children in Kaptumo Primary School. And Kaptumo Primary School in system, because even here with me, I have textbooks, JSS performing art, and I have having home science. And this book is coming directly to Kaptumo Primary School. Hata ukiangalia stami mepikwa Kaptumo Primary School. And tunauliza, kwa nini hakuna JSS Kaptumo Primary School na tunapata fitapu?